Mtu mmoja aliyekiri kumnyonga mwenzake huko Mombasa na mfanyabiashara ambaye amefikishwa mahakamani baada ya kunaswa na mihadarati. Mbele ya jaji Eric Ogola, Ngira Karisa amekiri kumnyonga hadi kufa marehemu Isa Kasim katika barabara ya Mombasa kuelekea Malindi mnamo Machi 8 mwaka jana, huku washukiwa wenzake wawili Adelaide Mandi na Makonde Rua wakikana kuhusika. Mshukiwa akitaka hukumu isiyozidi miaka 4 kutokana na hali yake ya maisha. Kama nikufunga sasa miaka chini kidogo, 10 kama miaka 4 na chini. Wakati akisubiri hukumu yake kutolewa Aprili 8, vijana watano wanaodaiwa kuhusika katika wizi wa mabavu watasalia korokoroni kwa siku 14 ili kutoa fursa kwa maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi wao. Watano hao akiwemo Brighton Manyala, Chris Odhiambo, Evans Munyoki, Mohamed Hassan na Nzamba Mutonyi walikana mashtaka yote licha ya kamera za CCTV kuonasa wakimwibia mwanamke mmoja nje ya duka la kibiashara. Kesi hii itataja tena tarehe 12 Aprili. Vilevile hakimu Christine Ogwendo amemwachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 mfanyabiashara anayetuhumiwa kwa ulanguzi wa mihadarati. Abdul Majid Timami amekana kuwa tarehe 22 mwezi huu katika eneo la Tononoka kwenye gari lake pamoja na wengine ambao hawakuwa mahakamani walikuwa wanasafirisha dawa za kulevya aina ya heroin kilo 1 thamani yake ikiwa ni zaidi ya shilingi milioni 3. Aidha amekana shtaka hilo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 na mdhamini wa kiasi sawia na hicho. Kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 12 mwezi ujao. Francis Mtelaki, Runinga Citizen, Mombasa.